Tumeitwa wote tutengeneze vinyo ya Babeli tulionyeshwa huko. Babeli! Baada ya enzi ya kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, tujifunze pamoja, njoni, tuyachunguze maandiko, njoni, tuhubiri neno la Mungu. Njoni, tujifunze pamoja, njoni, tuyachunguze maandiko, njoni, tuhubiri neno la Mungu. Mungu watafuta mashujaa hodari watakao sema dhambi za Babeli wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapapa mafuta wa shetani, wameacha ukweli wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu watafuta mashujaa hodari watakao sema dhambi za Babeli wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulicho kimbia nomba, kipi unacho fundisho leo? Dugu mafundisho, idalabi mana msalaba, kanuni ehi wa inaresoni. Diyo siyo, agizo la Yesu siyo, agizo la mitume bali, agizo la upapa. Agizo la Yesu siyo, agizo la mitume bali, agizo la upapa. Mungu watafuta mashujaa hodari watakao sema dhambi za Babeli wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapapa mafuta wa shetani, wameacha ukweli wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu watafuta mashujaa hodari watakao sema dhambi za Babeli wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapapa mafuta wa shetani, wameacha ukweli wafundisha mapokeo toka Roma. Nini mana ya matengenezo, nikuninuwa nuru ilo kanyagwa. Naku toa maonyo juu ya makanisa ya rio acha ukweli na kungana na ulimwengu. Joni, joni, tujifunze pamoja, joni, tuyachunguze maandiko, joni, tuhubiri neno la Mungu. Tujifunze pamoja, njoni, tuyachunguze maandiko, njoni, tuhubiri neno la Mungu. Mungu watafuta mashujaa hodari watakao sema dhambi za Babeli wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli wafundisha
mapokeo toka Roma. Mungu watafuta mashujaa dali watakaosema dhambi za Babeli wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli wafundisha mapokeo toka Roma. Naam, Bwana Yesu asifiwe ndugu mtazamaji. Amina. Ni wakati mwingine tena ambapo tunaingia katika kipindi kingine, katika somo lingine. Tunakwenda kujifunza somo lingine, ni somo la 4. Lakini litaitwa somo la 4A kwa sababu somo hili ni refu. Lina kichwa kinachosema Omega ya uasi wa kutisha katika SDA. Kwa hiyo ni somo la 4A. Basi kabla ya kwenda mbali, mi mwenyekiti wako ni yule yule Sinda Gervas Kadebue. Niko na Dr. Paul hapa. Atakuwa ndiye mnenaji mkuu pia katika somo hili. Basi kabla ya kwenda mbali na tuzialike mbingu, tuombe. Kama una nafasi ya kupiga magoti huko uliko, ni vema kuonyesha unyenyekevu kwa Mungu wetu. Kama huna nafasi, basi na tuombe. Tunakushukuru Mungu mtakatifu uliumba mbingu na nchi. Asante kwa wasaa huu tena, kwa kuwa ulinzi wako ni hakika maishani mwetu. Saa imefika ya kutoa neno lako. Tunaomba majeshi ya malaika yakae pamoja nasi, lakini pia Roho Mtakatifu anayejua kutafsiri neno lako akae pamoja na kila msikilizaji kote aliko. Utusaidie kuwa watulivu, tuweze kuelewa nini iliyo kweli, ili katika siku hizi za mwisho na dakika hizi za saa 11 tuweze kujiandaa kuingia mbinguni. Asante kwa kuwa unasikia kuomba kwetu na utatusaidia kwa yote, katika jina la Yesu, amina. Dr. Paul, karibu. Asante. Wapendwa, habari ya jioni tena. Njema sana. Karibuni tena katika muendelezo wa vipindi vyetu. Na leo nitakuja na somo ambalo itabidi ligawanyike sehemu mbili, maana ni somo refu. Siwezi kuimaliza kwa siku moja tu. Somo namba 4 lenye kichwa kinachosema Omega ya uasi wa kutisha katika SDA. Omega ya uasi wa kutisha katika SDA. Naam. Kabla ya kwanza somo, naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, ninakuomba na nakusihi umwage Roho wako vipimo vitatu ili tukaweze kuhubiri ujumbe wa Elia. Bwana, utumwagie Roho wako Mtakatifu vipimo vitatu, 3 portions, ili tukaweze kuhubiri ujumbe wa Elia, kutaja dhambi hadharani na kujiandaa kwa ajili ya ufalme wako. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina. Amina. Unaposema ujumbe wa Elia 3 portions, ina maana kwamba Elia alipata 1 portion, na hata Elisha aliposema apate Roho maradufu alisema haiwezekani. Yohana Mbatizaji ndiye aliyepata Roho maradufu. Sisi kizazi cha mwisho, watakatifu 144,000, tunapata Roho maratatu, 3 portions. Sasa tunapoanza hili somo letu, naomba nimkaribishe mwenyekiti wangu anisomee fungu la maandiko ambalo linapatikana katika kitabu cha Luka sura ya 19 na mstari wa 41 hadi wa 42. Naam, katika Luka 19:41 mpaka 44
Maandiko matakatifu yanasema alipofika karibu aliuona mji akaulilia akisema, laiti ungejua hata wewe katika siku hii yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako. Kwa kuwa siku zitakuja adui zako watakapo kujengea boma likuzunguke, watakuzingira na kukuhusuru pande zote, watakuangusha chini wewe na watoto wako ndani yako, wasikuachie jiwe juu ya jiwe, kwa sababu hukutambua majira ya kujiriwa kwako. Asante. Ninaanza somo la leo. Si kitu cha kushangaza kwa wanafunzi wa nabii na Biblia kwa ujumla kushuhudia watu wa Mungu wa kiasi, hasa baada ya viongozi waaminifu kufa. Katika Kumbukumbu la Torati sura ya 31 mstari wa 10 mstari wa 18 kuna tahadhari kubwa ambayo imetolewa. Anasema, angalia wewe utalala na baba zako, na watu hao wataondoka wataifuata kwa ukahaba miungu ya kigeni ya nchi waiendeayo kuwa kati yao, nao wataniacha mimi na kulivunja agano langu niliofanya nao, ndipo hasira yangu itakapowaka juu yao siku hiyo, nami nitawaacha, nitawaficha uso wangu, nao wataliwa tena, watajiriwa na mambo maovu mengi ya mashaka, hata waseme siku hiyo, je, kujiriwa kwetu na maovu haya si kwa sababu Mungu wetu hayumo kati yetu? Nami nitawaficha uso wangu kwa kweli siku hiyo kwa maovu yote waliofanya kwa kugeukia hiyo miungu mingine. Aidha, katika kitabu cha Waamuzi sura ya 2 mstari wa 7 hadi wa 13 kuna maonyo mazito ambayo tunahitaji kuyatafakari. Anasema, watu hao wakamtumikia Bwana siku zote za Yoshua au Ellen G. White, na siku zote za hao wazee walioendelea siku zao baada ya Yoshua au waasisi wa mwisho wa SGA. Hao waliokuwa wameiona hiyo kazi kubwa ya Bwana yote aliyokuwa ameitenda kwa ajili ya Israeli, yani SGA. Kisha Yoshua mwana wa Nuni au Ellen G. White mtumishi wa Bwana akafa au akalala, naye alipata umri wa miaka 110, nao wakamzika katika mpaka wa urithi wake katika Timnath Heresi katika nchi ya vilima vilima ya Ephraim upande wa kaskazini wa mlima wa Gashi. Tena watu wote wa kizazi hicho nao walikusanywa waende kwa baba zao, kikainuka kizazi kingine nyuma yao. Ambacho hakikumjua Bwana, wala hawakuijua hiyo kazi ambayo alikuwa ameitenda kwa ajili ya Israeli au SDA. Wana wa Israeli au wa Sabato walifanya yaliyokuwa ni maovu mbele za macho ya Bwana, nao wakawatumikia mabaali au utatu mtakatifu na miungu mingine ya madhehebu yaliyo hasi. Wakamwacha Bwana Mungu wa baba zao aliyewaita kutoka katika nchi ya Misri, aliyewaita kutoka katika madhehebu yaliyo hasi. Wakafuata miungu mingine, baadhi ya miungu ya watu wale waliokaa karibu nao pande zote, wakijinamisha mbele yao. Wakamkasirisha Bwana akagadhibika, wakamwacha Bwana wakamtumikia Baali na Maashtoresi. Mwingine anayeelezea hali ya ukengeufu wa nyakati za mwisho ni mtume Paulo katika kitabu cha Wathesalonike wa pili sura ya 2 mstari wa 3 hadi wa 5 kwa kusema, mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana siku ya mwisho
haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu. Mm-hmm. Akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, yule mpingamizi ajiinuae nafsi yake juu ya kila kitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu. Je, hamkumbuki ya kuwa wakati nilipokuwa pamoja nanyi naliwaambieni hayo? Akimwandikia Timotheo alitamka, basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Timotheo wa kwanza 4:1. Vivyo hivyo katika kanisa la SDA, Ellen G. White alitabiri juu ya uasi. Ametoa kauli kadhaa kuelezea alfa na omega ya uasi huu. Mama White alitamka kuwa kitabu cha The Living Temple kilichoandikwa na Dr. John Harvey Kellogg mwaka 1903 kilikuwa na nadharia za alfa ya uasi, kwa kuongelea mawazo potofu ya uwepo wa Mungu kwa ajili ya Roho Mtakatifu au pantheism yaliyoelekezwa katika Utatu Mtakatifu. Mama huyu vile vile alitabiri omega ya uasi katika nyaraka za Special Testimonies series B namba 2 ukurasa wa 50 na 53, jinsi ambavyo ingetokea na kuonya watu wa Mungu kukabiliana nayo kwa ujasiri. Naweza kusomewa katika Selected Messages kitabu cha kwanza ukurasa 204 hadi 205. Aidha alikazia kwa kusema msidanganyike, wengi watajitenga na imani wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Mbele yetu sasa tuna alfa ya hatari hii, omega itakuwa yenye asili ya kutisha na kushitusha sana, na inafuata na itapokelewa na wale ambao hawataki kufuata onyo ambalo Mungu amelitoa. Special Testimonies series B namba 2 ukurasa wa 16 na 50. Kufuatana na mfululizo huu, Mama White aliandika kubainisha dalili za uasi katika Special Testimonies series B namba 7 ukurasa wa 57. Alisema, jambo moja ni hakika ambayo litatokea: uasi mkubwa ambao unaongezeka siku kwa siku na unazidi kushamili utaendelea mpaka Bwana Yesu atakaposhuka kutoka mbinguni na sauti kuu. Tunapaswa kushikilia kanuni za kwanza za imani ya kanisa letu na kwenda mbele katika nguvu hadi imani kamili. Daima tunapaswa kuilinda imani ambayo imethibitishwa na Roho Mtakatifu wa Mungu tangu kipindi cha matukio ya kwanza ya uzoefu wetu mpaka wakati huu. Tunahitaji sasa imani yenye upana zaidi na kina na juhudi zaidi na isiyoyumba katika mwongozo ya Roho Mtakatifu. Kama tulihitaji uthibitisho wa wazi wa Roho Mtakatifu kuhakikisha ukweli pale mwanzo baada ya kupitisha wakati wa mwaka 1844, tunahitaji leo ushahidi wote katika kutetea ukweli. Wakati roho zinapojitenga kutoka katika imani na kusikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani, hakutakiwi kuwepo na roho yoyote inayotindikiwa sasa. Kwa kutambua ujio wa mambo haya, Mama White alilia. Kwa masikitiko, Mama White alilia kwa kile ambacho kingekuja kutokea wakati mafundisho yaliyo nguzo za usabato yangetikiswa na kuondolewa. Aidha, katika toleo namba 2 ukurasa wa 54 na 55 anasema hivi: adui wa roho amejaribu kuleta kile kinachodhaniwa kwamba ni uamsho mkuu ambao ungetokea kwa Waadventista wa Sabato, na kwamba uamsho huu ungefanana na kuacha mafundisho yaliyo nguzo za imani yetu na kujihusisha na kitendo cha kulipangilia upya kanisa. Anauliza, kama uamsho huu ungetokea, nini kingetendeka? Anajibu, kanuni za ukweli au nguzo za imani ambazo Mungu katika hekima yake amelipatia kanisa la Masalio zingeachwa.
dini yetu, yani SDA, ingebadilishwa. Kanuni za msingi, yani huduma ya hema takatifu au sanctuary doctrine na uungu wa Yesu, ambazo ndizo zimelitegemeza kanisa katika kazi yake kwa miaka 50 sasa, zingehesabiwa kama makosa. Jumuiya mpya au SDA ya kisasa ingesimamishwa. Vitabu vya mpango mpya vingeandikwa. Mfumo wa falsafa za akili ya kidunia ungeletwa kanisani. Sabato na Mungu aliyeumba vingechukuliwa bila uzito. Viongozi wangefundishwa kwamba wema au vatu ni bora zaidi kuliko kosa, huku wakizitegemea nguvu za mwanadamu. Kazi kubwa ingefanyika, lakini uamsho uliojengwa juu ya madanganyifu. Hakuna ambacho kingeweza kusimama kinyume na mfumo mpya wa SDA. Na mfumo mpya au SDA ya kisasa wangejenga msingi katika mchanga na tufani na dhuruba au kuchanganya mafundisho ya huduma ya hema takatifu na utatu mtakatifu, ambayo hatimaye yangedondosha jengo au kanisa zima. Anauliza, nani ana mamlaka ya kuanzisha mfumo kama huo? Tunazo Biblia zetu, tunao uzoefu wa maisha uliojaribiwa kwa utendakazi wa Roho Mtakatifu, tunao ukweli ambao hauruhusu kumapatana na dunia. Je, hatutakataa kila kisichoendana na ukweli? Kwa kuwa mawazo potofu ya utatu mtakatifu juu ya Mungu ndiyo yalikuwa alfa ya uasi, pasipo shaka mawazo haya haya potofu ndiyo yanaleta omega ya uasi. Utabiri wa Mama White umekaza kuwa baada ya kukubali omega ya mawazo potofu juu ya Mungu, dhehebu la Waadventista wa Sabato wangekuwa waasi wakuu wanaobadilika taratibu kutoka katika ukweli, wakati wakiendelea kudai kuwa ni kanisa linalofuata misingi sahihi ya masalio. Kutimia kwa unabii na kiezo cha nyakati. Baada ya kulinganisha misingi ya imani ya mwaka 1872 hadi mwaka 1915 pamoja na ile ya mwaka 1980 mpaka hapa tulipo, nimegundua kwamba fundisho la utatu mtakatifu na kukubalika kwake kati ya wasabato wengi duniani linatimiza utabiri huu. Mama White aliona kuwa omega ingekuwa ya kutisha na kushitusha, kwani ingeshambulia kanisa zima. Mama huyu alitabiri pia kipindi chote ambacho omega ya uasi ingeendelea, na kuandika haya katika Asiatic Division News May 1 hadi 15 1915 ukurasa wa 43. Anasema omega ingefuata baada ya muda mfupi. Alisema kuwa ingeanza tu baada ya kifo chake, na ndio maana tunakuletea kitabu hiki. Hata President wa General Conference wakati wa hubiri wake la mwisho alisema eti Ellen G. White alikuwa mwana utatu wakati hakuwa. Katika Selected Message Volume 1 ukurasa 197 hadi 205 alisema mambo makubwa yatatokea baada ya mimi kufa au kulala. Shetani atafanya kazi kuliko alivyowahi kufanya. Yote yanaweza kutingishwa na kuondolewa, yatatingishwa na kuondolewa. Tunapaswa kuwa karibu na Mungu, kwani hatuwezi kumtegemea mwanadamu wala kundi. Tunatakiwa kumjua Mungu kuliko ilivyokuwa hapo kwanza. Uthibitisho wa mega ya uasi katika SDA. Unasema kanisa la masalio, ngoja ni kuwekea mambo wazi, wewe utaamka kutoka usingizini uende mbinguni. Amina. Aidha, kauli za William Johnson, mhariri wa jarida la Adventist wa Sabato liitwalo Adventist Review, January 6, 1994, ukurasa wa 10 hadi 11, zinathibitisha utabiri wa Mama White. Anaandika kwa kiburi akisema, baadhi ya Adventist wa Sabato wanadhani kwamba misingi yetu ya imani imebaki bila kubadilika katika miaka hii yote, au wanatafuta jinsi ya kurudisha mshale wa saa kwenye kipindi fulani ambapo kila kitu kilikuwa sahihi, lakini kila jitihada kurejea usabato asilia hugonga mwamba katika ukweli wa urithi wetu. Misingi ya imani ya Adventista wa Sabato imebadilika katika kigezo cha ukweli wa leo.
hata cha kutisha na kushitusha ni fundisho juu ya asili ya Yesu Kristo, Mwokozi na Bwana wetu. Wengi wa waasisi ikiwa ni pamoja na James White, J.N. Andrews, Uriah Smith na J.H. Wagner walikuwa na dhana ya aliusi au nusu yake, kwamba mwana katika kipindi fulani cha umilele kabla ya kuumbwa kwa ulimwengu wetu alitoka katika kifua cha baba, yani he was generated by the father. Kadhalika kuelewa utatu wa Mungu ambao sasa ni sehemu ya misingi yetu ya imani haukufuatwa na Waadventista wa kwanza au waasisi. Hata leo wachache hawakubaliani nao, na mmoja wapo ni mimi. Pamoja na maneno haya vihaka, kauli zingine pia zimetolewa na viongozi wetu ambazo ni mwendelezo wa ukengeufu na uasi. Makamu mstaafu wa askofu mkuu ulimwenguni wa kanisa la Adventista Sabato, mchungaji Calvin Yoko alisema katika jarida la Adventist Review Machi 31 mwaka 1994 ukurasa wa 10 na 11, alinasema, utafiti wangu unaniongoza kuamini kuwa Kristo alizaliwa na usafi au utakatifu wa Adamu kabla ya kuanguka. Katika mtazamo huo huo, kiongozi mwingine katika jarida hilo hilo toleo la 1958 namba 31 ukurasa wa 4 anasema, wakati hakuna andiko lolote linalothibitisha fundisho la utatu mtakatifu, linadhaniwa kuwa la kweli na waandishi wa Biblia na linatajwa mara kadhaa, japokuwa hawezi kuzitaja. Ni kwa imani tu tunaweza kuamini kuwepo kwa utatu mtakatifu. Pia kundi la viongozi na wanasiolojia wa kisabato walisema katika kitabu cha Seventh Day Adventist Belief, a biblical exposition of 27 fundamental beliefs, kurasa wa 20, kuwa katika Agano Jipya Yesu alimtumia Baba kutuleta katika uhusiano wa karibu na Mungu. Kwenye mfululizo huo huo, kiongozi mwingine Frank B. Holbrook akiandika kwenye jarida la Signs of the Times Julai 1985 alisema, inaweza kudhihirishwa kutoka katika maandiko kwamba uungu au Godhead uliweka mpango wa ukombozi katika kipindi fulani cha umilele uliopita. Walichukua nyadhifa fulani au wajibu katika kukamilisha sehemu za mpango. Hicho ndio tunaita theolojia mfu. Mwana theolojia anayeongoza katika kanisa la SG sasa kutetea uasi. Mwana theolojia mtetezi wa utatu mtakatifu katika kanisa la SG, Dr. Jerry Moon, kulingana na majarida ya kisabato ya Twilio Adventist Review April 29, 1999 na Andrews University Seminary Studies toleo la 41 namba 1 na 2 ya mwaka 2003, anadai kuwa fundisho la utatu mtakatifu ni ufunuo na mwendelezo wa ukweli juu ya ukweli. Kama ilivyo kwa wanasiolojia walio wengi kudhania kwamba Mungu anaweza kugeuzwa geuzwa au situational ethics, mwanasiolojia huyu anadai kuwa misingi ya imani inaweza na itazidi kurekebishwa kadri ambavyo akili inazidi kupanuka kuelezea ukweli wa zamani, au kadri hali mpya inavyolazimu kuwa na maelezo mapya katika ulimwengu wa kile ambacho Biblia inafundisha na Waadventista wa Sabato wanaamini. Adventist Review April 29, 1999 kurasa wa 13. Amehitimisha makala zake kwa kusema, viongozi kuanzia kizazi cha pili cha waasisi na wengine wengi baada ya mwaka 1898 walikubali fundisho la utatu mtakatifu kama mwendelezo wa ufunuo wa kweli wa Biblia ambao waasisi wa kwanza walikuwa wamekubali. Hizi zote ni harakati za kujikanyaga na inaonyesha kuwa fundisho la utatu mtakatifu sio ufunuo wala mwendelezo wa ukweli wa utatu mtakatifu juu ya ukweli au truth kama Jerry Moon asemavyo, bali ni kuazima fundisho la Babeli kutokana na ukweli kwamba fundisho hili halikuja kama matokeo ya kujifunza Biblia, bali kama matokeo ya watu katika uasi ambao vile vile ulileta roho kutokufa, utakatifu wa Jumapili na galika mafundisho ya uongo ambayo hayamo katika Biblia. Vurugu zilizojitokeza katika mabadiliko ya kiimani baada ya kifo cha Ellen White. Historia
inadhihirisha kuwa muda mfupi tu baada ya kifo cha Ellen G. White mwaka 1915 ndipo kanisa la SDA liligeuka haraka sana kukumbatia Utatu Mtakatifu. Katika washi ya Biblia ya mwaka 1919, mchungaji Warren W. Prescott alitoa mfululizo wa masomo yenye kichwa kiitwayo Sura ya Kristo, The Person of Christ, nazo kaangalia katika Julai 2, 1919. Masomo haya ya kiunga mkono Utatu Mtakatifu haya kupokelewa pote na wawakilishi au delegates wote ulimwenguni. Hata hivyo, yalizuka mabishano makali katika mihadhara yaliyoleta mivutano na kuchanganya watu, kama inavyothibitishwa katika transcript from the 1919 Bible Conference. Askofu mkuu wa kanisa la Waadventista wa Sabato wakati huo ulimwenguni, mchungaji Arthur G. Daniels, alijaribu kutuliza mjadala kwa kusema, hatutapiga kura kukubali au kukataa Utatu Mtakatifu au kumpinga Arius, lakini tunaweza kutafakari kwanza. Aidha, mtu akisoma mambo yaliyojadiliwa katika washi ya Biblia ya mwaka 1919 atagundua kuwa wawakilishi hawa wa SDA hawakuwa na tofauti na maaskofu wa baraza la Nicaea la mwaka 325 BK, kwani hawakusimama kwenye ukweli wa neno la Mungu bali nadharia za kisomi. Na Waadventista asilia huita washa hii ya Biblia kama baraza la giza, mkutano wa asili, Council of Darkness, na kadhalika na kadhalika. Mchakato wa kuridhia mabadiliko mbadala ya kufuata nyayo za waasisi. Ilipofika mwaka 1926, kamati kuu ya General Conference ilipiga kura kupitisha kauli ya mahusiano na dini zingine au relationship to other societies, General Conference Executive Committee ya mwaka 1926, ambayo ilitayarisha njia ya kukumbatia ulimwengu. Kauli hiyo iliyopo katika kitabu kitwacho So Much in Common, ukurasa wa 73, na General Conference Working Policy ya mwaka 1996 mpaka 2000, ukurasa 494, inasema, tunayatambua mashirika yenye kumuinua Kristo machoni kwa wanadamu kama sehemu ya mpango wa kimbingu na wa kuipeleka habari njema ya injili kwa ulimwengu, na tunawaheshimu sana wanaume kwa wanawake katika madhehebu mengine ambao wanashiriki katika kazi njema ya kuleta roho kwa Kristo. Si ni upumbavu mkubwa? Yaani kuhani mkuu katika Yerusalemu eti watambua wa Babeli kwamba nao wanapeleka injili. Kauli hii ilifuatwa na vitabu vya mpango mpya, Books of the New Order, kama ilivyokuwa imetabiriwa na Ellen G. White. Kitabu cha The Coming of the Comforter kilichapishwa mwaka 1928. Katika kitabu hiki, Dr. Leroy Edwin Flum anafundisha fundisho potofu la Utatu Mtakatifu. Kama Kellogg alivyofanya kabla, anatumia nukuu za Ellen G. White kuhalalisha msimamo wake huo potofu. Wakati wa kuandika, Flum hakutaja kwamba alipokea fundisho hili kutoka Babeli ili kutoa kitabu chake. Ilikuwa ni zaidi ya miaka 40 baadaye alipokiri kukengeuka. Mwandishi wa kitabu cha The Coming of the Comforter, ukurasa 40, anahoji kuwa ikiwa yeye Roho Mtakatifu ni Mungu na tunamfikiria kama nguvu ya uwepo wake, tunamwibia Mungu kile kinachomstahili, heshima na upendo anaotakiwa kuupata. Tena kama Roho Mtakatifu ni nguvu tu ya Mungu, tutajaribu kuishika na kuitumia, lakini tukimtambua kama nafsi, tutajifunza jinsi ya kujitoa kwake ili atutumie. Uasi ungebadilisha mfumo mzima wa SDA. Uasi ambao Mama White alionya ungebadilisha mfumo wote wa dini. Baadaye mwaka 1931, kauli ya misingi ya imani ilitangazwa. Mbiu ya kauli hiyo ililenga kuhamasisha juu ya Utatu Mtakatifu. Msingi wa pili, kwa mujibu wa The Church Manual, ukurasa wa 29 cha mwaka 1963, unasema, uungu au utatu una baba wa milele,
nafsi hali, mwenye enzi zote, aliyepo kila mahali, mwenye kujua yote, juu ya yote, katika hekima na uwezo. Bwana Yesu Kristo mwana wa Baba wa milele, ambaye kupitia kwake vitu vyote viliumbwa, na ambaye kupitia kwake wokovu wa jamii yote ya wanadamu unakamilishwa. Roho Mtakatifu, nafsi ya tatu ya uungu, nguvu kuu ya kuwafanya upya na kuwabadilisha wanadamu katika kazi ya ukombozi. Kwa kusii ombi la katibu wa takwimu wa General Conference Bwana Edson Rogers, kauli mpya ya misingi ya imani ilitolewa katika kitabu cha mwaka 1931 au yearbook. Pia ilionekana katika kanuni za kanisa za mwaka 1933. Kauli hii haikupigiwa kura na wajumbe wa General Conference. January 14, 1942, kamati kuu ya General Conference ilipiga kura kupitisha kauli ya misingi ya imani ili itolewe katika nakala fupi. Kwa mujibu wa kitabu cha Lilo Ifrum kiitwacho Movement of Destiny, ukurasa 419, ilikuwa imeonekana katika kanuni za kanisa la mwaka 1933 bila kupitishwa, na imekuwa inaonekana katika kila toleo lililofuata na kuhesabiwa kama misingi ya imani ya Kisabato. Kiapo kipya cha ubatizo kilitolewa mwaka 1941 kulingana na barua ya Dr. L. E. Flum kwa R. A. Anderson, J. L. Shura, D. E. Leboki, A. W. Peterson, W. G. Tana, J. E. Weaver ya November 22, 1966. Kiapo hiki kilihusisha vile vile kauli ya ukubali kwa mtahiniwa juu ya imani katika Utatu Mtakatifu. Aidha, mwaka huu huu ulishuhudia kuchapwa kwa kitabu cha nyimbo Church Hymnal, kikihamasisha kuimba nyimbo za Utatu Mtakatifu, kinyume kabisa na kile cha waasisi kilichokuwa kikihamasisha ukweli juu ya Mungu na Kristo. Angalia A History of the Godhead in the Seventh-day Adventist Church, kurasa wa 7 na 8. Hata hivyo, hali hii ilikumbana na upinzani mkali kutoka kwa wapinzani kama wachungaji Judson S. Washburn na Charles S. Longacre. Kati ya wapinzani hao, Washburn katika barua yake kwa askofu mkuu wa General Conference wakati huo, W.W. Prescott, ya Aprili mwaka 1940, alionya kuwa fundisho la Utatu Mtakatifu ni mnyama katili na tishare wa kikafiri anayemuondoa Yesu kutoka katika sehemu yake ya mwokozi wa kimungu na mpatanishi. Shetani amechukua dhana ya kikafiri ya mnyama atishaye mwenye vichwa vitatu, na kwa makusudi yaliyopangwa ametupa aibu hii katika uungu. Amevikoroga katika Ukatoliki kama Mungu wa utukufu, uvumbuzi usiowezekana na upuuzi. Fundisho hili la mnyama wa kutisha lililohamasishwa kutoka kwenye ukafiri na kuletwa katika kanisa Katoliki la kipapa linatafuta kuingiza mwonekano wa uovu katika mafundisho ya ujumbe wa malaika watatu. Maneno makali ya Washburn yanaweza kukumbukwa, kwani alijua kile ambacho waasisi au pioneers waliamini, na aliona fundisho la Utatu Mtakatifu likija kama uasi wa kutisha. Hata hivyo, katika uzee wake na akiwa mzungukwa na viongozi wapya na wanatheolojia, maonyo yake yaligonga mwamba. Uasi ulikuwa unalila kanisa la Wasabato taratibu lakini kwa uhakika. Usaliti wa wanatheolojia na viongozi. Ilipofika mwaka 1944, vipingamizi vingi vilikuwa vimeondolewa ili theolojia mpya ilimeze kabisa kanisa la masalio au SDA. Sawa sawa na utabiri wa Ellen G. White. Kitabu cha mchungaji Uriah Smith kiitwacho Daniel and the Revelation, yao Daniel inafunua kwa Kiswahili, ambacho Ellen G. White kulingana na Copter Ministry kwa sawa 123 na 124 alikuwa amekipatia mkono wa baraka, kilihaririwa upya ili kuwa na mtazamo wa Utatu Mtakatifu. Unaweza kaangalia hiyo katika Movement of Destiny kurasa 160. Kufuatilia hili,
Dr. Leroy Edwin Froome pia aliweka pamoja au alikompile kitabu cha Evangelism. Niwezu kambalia katika ukurasa 614 hadi 617. Mnamo mwaka 1946 ili kuendeleza fundisho la Utatu Mtakatifu. Katika kuweka pamoja kitabu hiki, Froome alitumia mbinu za kisomi tunaita academic manipulation, ambazo ni moja, kutumia kauli nje ya kinachozungumziwa, ikiwa ni pamoja na kudondosha maneno au ellipses. Pili, kutoa vichwa vidogo vidogo au subtitles ili kuleta dhana kwa msomaji ambayo haikuwa kwa mwandishi, mfano uungu au Utatu Mtakatifu. Uungu na Utatu Mtakatifu ni vitu vili tofauti. Tatu, kukosa ulinganifu wa kauli zilizotumika bila kauli muhimu za kumalizia katika kutoa picha kamili. Hapa ni wazi kuwa roho ya unabii ilitumika kama lungu la kulazimisha Utatu Mtakatifu kubalike. Hatimaye, ili kuwa na mizizi thabiti ya theolojia ya Utatu, Profesa D. E. Lubbock aliomba mwaka 1949 na mtambo wa uchapishaji wa Review and Herald kuhariri tena kitabu cha The Bible Readings for the Home Circle ili kiwe vile vile na mtazamo wa Utatu Mtakatifu, kwani kilikuwa kinatumiwa na Wasabato sana katika masomo yao ya nyumbani na kuongoa roho. Aliondoa mafundisho kwamba Yesu alikubali asili ya dhambi ya mwanadamu kama ilivyokuwa inafundishwa katika toleo la awali. Naweza kaangalia ukurasa 174. Mungu hakuliacha kanisa lake liende gizani tu bila onyo. Wachungaji Robert Willand wa Tanzania mnamfahamu, na Donald K. Short wakiwa wamisionari katika Afrika, walipokuwa kwenye mkutano wa General Conference wa mwaka 1950, walieleza kuwa kanisa lilikuwa limeenda mbali kutoka kwenye njia ambayo Yesu aliitoa mwaka 1988. Waliandika mawazo yao ili kulisaidia kanisa katika kitabu kitwacho 1888 Reexamined. Unaweza kuangalia ukurasa 202. Ingawaje hawakugusa swala Utatu Mtakatifu, bado waliamini kwamba kanisa lilikuwa limekomaa kupokea madanganyifu. Hata hivyo, kulingana na kitabu cha mchungaji William H. Branson kitwacho A Warning and Its Rejection, unaweza kuangalia ukurasa wa 54 hadi wa 82, hasa wale wanakaa pale University of Arusha kwenye maktaba kubwa. General Conference ilipinga ujumbe huu rasmi na ikaanza kwenda kinyume na kazi ya matengenezo. Mnamo mwaka 1952, mchungaji William Branson aliitisha mkutano mkuu wa Biblia. Ulikuwa ni mkutano wa kwanza tangu ule wa mwaka 1919 na wa pili tu tangu ule wa mwaka 1888. Bila kujali moto, haki ya Kristo, ujumbe wala hawakufika kwenye mzizi wa shida. Mtazamo wa Utatu Mtakatifu wala hawakupingwa. Baada ya kukataa ujumbe wa haki kwa imani, ilifuata mikutano baina ya wa SDA na wa Protestant wanaoamini katika roho au evangelicals mwaka 1955 na mwaka 1956. Mikutano hii ilifanyika baina ya wa Protestant mashuhuri Walter Martin na George E. Cannon na Donald Barnhouse, na viongozi wa kanisa la SDA tuna Leroy Edwin Froome, Roy A. Anderson na Walter E. Reed na T. E. Unruh. Aidha, katika viongozi hawa wa SDA, Froome alikuwa ni mwandishi wa The Coming of the Comforter. Anderson alikuwa kwenye kamati ya kiapo cha ubatizo ya mwaka 1941. Na Reed alikuwa ni mjumbe wa kamati iliyohariri tena Daniel and the Revelation. Mada kuu kulingana na majarida ya Eternity September 1956 na Adventist Heritage Volume 4 Winter 1977 ukurasa wa 35 hadi 46. Katika mikutano hii ilikuwa ni fundisho la Utatu Mtakatifu. Mwaka huu wengi wanaona kama mwaka wa kuliuza kanisa kwa adui au kulipiga mnada, kwa sababu viongozi wa kanisa la SDA walikataa kabisa msimamo wa waasisi au pioneers juu ya kupinga imani katika Utatu Mtakatifu.
katika mkutano huo viongozi wa SDA kwanza walijaribu kuonesha kuwa dhehebu la SDA inapaswa kuwekwa kwenye kundi la Kiprotestant na sio dhehebu lisilokiri imani halisi au kati. Pili, waliwataka hawa wa Protestant kuwaweka kidaraja wa Adventista wa Sabato kutoka katika safu ya wale wasiokiri imani halisi au kati hadi katika safu ya wa Protestant wanaoguswa rohoni au evangelicals. Hata hivyo, ili kuwa katika kundi la Protestant wanaoguswa rohoni, misingi ya imani ya Adventista wa Sabato katika Utatu Mtakatifu, upatanisho na sura ya Yesu, ilikuwa ni lazima iendane na kanuni sawa na zile za makanisa yaliyozoeleka ya Kikristo duniani. Katika mkutano huu na Protestant wanaokiri roho roho kulingana na kitabu cha Seventh Day Adventist Answer Questions and Doctrine kurasa 390 uliazimia: moja, kukataa mafundisho ya kibiblia ya waasisi au pioneers; mbili, kutoa jibu la kuwaridhisha hawa Protestant wa kiroho au evangelicals juu ya upatanisho ambao Kristo anafanya mbinguni sasa, yani hukumu ya upelelezi. Viongozi wakana nguzo ya usabato na kuletea yote, chagua kwenda mautoni au kuwafuata viongozi wako. Chagua fuata viongozi wako uende mautoni. Fuata ukweli ukaokolewa, na ukweli unafuatwa na wachache. Viongozi wakana nguzo ya usabato. Ni katika hoja hii ambapo viongozi walisema wa Adventista wa Sabato hawafuati nadharia upatanisho katika vyumba viwili. Kufanya haya makosa rasmi, kitabu cha Seventh Day Adventist Answer Questions on Doctrine kilichapishwa. Ingawa kitabu hiki kinaonesha kutolewa na kanisa, ukweli ni kwamba Dr. Leroy Edwin Froome alikiandika peke yake, ambapo alitoa msimamo rasmi kwa maswali ya hawa Protestant wa roho juu ya misingi ya imani ya Adventista wa Sabato. Awali ya yote, fundisho la Utatu Mtakatifu lilisisitizwa katika kitabu hiki. Naweza kuangalia katika ukurasa wa 29. Mtu akikisoma kitabu hiki kwa uangalifu, huku akilinganisha na vitabu vya roho ya unabii, atagundua kuwa ni kukana hadharani kauli za imani zilizofuatwa na waasisi. Pamoja na hayo, ilikuwa ni kufurahisha hawa Protestant wa kiroho au evangelicals waliochukia hukumu ya upelelezi. Hii ni kutokana na kwamba Dr. Leroy Edwin Froome alisema pale mtu anaposikia msabato anasema au kusoma katika vitabu vya kusabato, hata katika maandiko ya roho ya unabii, yani Ellen G. White, kwamba Kristo anafanya upatanisho sasa, inapaswa kueleweka kuwa Kristo sasa anatumia faida za kafara ya upatanisho aliyoifanya msalabani, kwamba anaifanya kuwa ya manufaa kwa kila mtu binafsi kulingana na mahitaji yetu na maombi. Unaweza kuangalia hili kitabu kurasa 354 na 355 na 381. Katika harakati hizi hizi pia, kitabu cha Movement of Destiny kilifuata mwaka 1971, ambapo Dr. Leroy Edwin Froome alijaribu kuandika tena historia ya Adventista wa Sabato, akionyesha kuwa ina tabia ile ile ya Protestant wa kiroho kutoka mwanzoni. Aliendelea kufanya urafiki sawa na ukengeufu aliyofanya miaka ya 1950. Froome pia alichukua nafasi ya kuwashambulia wachungaji Robert Wieland na Donald K. Short kwa kuweka wazi jinsi ambavyo kanisa lilikuwa limeenda nje ya mstari uliotolewa mwaka 1888. Unaweza kuangalia hiyo katika kurasa 483 hadi 484. Kutokana na kwamba somo hili ni refu, tutaishia hapa kwa leo, na naomba tu nitoe wito. Kesho tutalimalizia, maana tunaweza tukaenda masaa mawili. Najaribu kueleza hatua kwa hatua jinsi kanisa lilivyobadilika mpaka sasa hivi tuna Wakatoliki wanaoendesha misa siku ya Jumamosi, japokuwa wao hawajijui. Kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati mashujaa wachache, huu ndio utakuwa mtihani wetu. Na sasa hivi unatakiwa uchague, utatetea ukweli au utaendana na Ukatoliki. Testimony for the Church, Volume 5, kurasa 136.
hata sasa mashujani wachache. Kuna kitabu hiki hapa. Eh? Karibu hapa kuna kitabu kipya chenye kichwa. Na mkuta asa ji Daniel kwenye hubiri lake la mazishi ya Ellen G. White, anasema Ellen G. White naye alikuwa mwana utatu, alikuwa anatayarisha njia ili aweze kulipiga ngwala kanisa zima. Kinaitwa Badiliko la Kupokea Utatu kwa Adventista, na ni shilingi 1,500. Je, watu wa Adventista wa kweli, Ellen G. White na waasisi au kizazi kipya cha Adventista? Utasoma mwenyewe, na hii ndio inaitwa nini? Mvua za masika. Nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa aliyoliacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaoendesha misa siku ya Jumamosi, kwani viongozi waliamua tangu mwanzo kula meza moja na shetani. Ukweli wote wa uasi umeelezwa, na rejea au shahidi na utajisomea mwenyewe badala ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma kitabu hiki ili ukate shauri. Pia angalia tovuti yetu www.reformedremnants.org ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA lilivyokengeuka, na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu, vipeperushi, nipigie simu saa yoyote na nitakuletea. Kama unakata shauri ya kubatizwa katika jina la Yesu, niambie uwe Songea, uwe sijui Mbeya, nitakufuata hapo hapo ulipo. Nisipokufuata mimi, wale ambao wako pamoja na mimi watakufuata. Piga simu voda 0758 43 8735, Airtel 0789 164 774, Tigo 0717 064 774. Mtenda kazi amestahili kupewa ujira wake. Luka 10:7. Ikiwa umeguswa na ujumbe, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Banki. Jina la account ni SDRR. Namba ya account ni 0150-7243-7-4700. M-Pesa 0758-43-7735. Airtel Money 0789-164-774. Tigo Pesa 0717-064-774. Yaani maana yake ni kwamba tunahitaji zaka yako tuhubiri huu ukweli. Ukweli huu ni wa muhimu sana, na huwezi kwenda bila pesa. Mungu atubariki jioni hii. Naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, tumepiga magoti mbele yako tukiomba ya kwamba uamshe wana na binti zako, hasa katika lile linalodai kuwa kanisa la masalio, ili waamke na kujitambua, maana muda sio mrefu Sunday leo itatangazwa, na kama hawajatoka huko na kujiunga na msafara wa saa 11 watakuwa wamepotea milele. Waamshe wale wanaohitaji kuokolewa ili watoke huko. Katika jina la Yesu tunaomba, amina. Amina. Tumeitwa wote tutengeneze mbingu ya Babeli tulionyeshwa huko. Babeli! Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu watafuta mashujaa hodari.
watakao sema dhambi za Babeli usimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapapa mafuta wa shetani, wameacha ukweli wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu watafuta mashujaa hodari watakao sema dhambi za Babeli usimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapapa mafuta wa shetani, wameacha ukweli wafundisha mapokeo toka Roma. Kimbia Roma, kipi unacho fundisha leo? Mafundisho idarabi mana msalaba, kanuni ehiwa inaresoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu watafuta mashujaa hodari watakao sema dhambi za Babeli usimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapapa mafuta wa shetani, wameacha ukweli wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu watafuta mashujaa hodari watakao sema dhambi za Babeli usimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapapa mafuta wa shetani, wameacha ukweli wafundisha mapokeo toka Roma. Matengenezo ni kulinua nuru ilokanyagwa. Toa maonyo juu ya makanisa yaliyo acha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu watafuta mashujaa hodari watakao sema dhambi za Babeli usimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapapa mafuta wa shetani, wameacha ukweli wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu watafuta mashujaa hodari watakao sema dhambi za Babeli usimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapapa mafuta wa shetani, wameacha ukweli wafundisha mapokeo toka Roma.